Furahia waraziki karibu kwale kakangu chimeradini sababu wa kwale tunakupenda nimeona silasi ya jamani yuko wapi jana safari ya mwanangu uko fite nakupenda na kulavu nakupa yangu salonte Chimeradini sababu wakwale tunakupenda Tatizo wacheka cheka na uleti atatenga Lete mapeni ya lete na yango jaja manini Nasie uyupeke kama yupo mia lete Lete ni pesa lete ni nazingo jasi utaini Na muona mwashetaini anifanya nioini Lete mapeni jamani tulia enuka jama Lete ni pesa lete ni na kama hafiki uku Minili pande jukwa na pewa tenga nyengine Leteni pesa leteni kama mnaniambie sinafuliza jamani namba mimi niwapatie haraka tena mnipe na yapati wa mapeni asante kaka asante Mungu akuzidishie kama ufiki jamani agiza tuzitaletwa ama namba ni wapeni semeni haraka sana Na maliza si utani jama mwingine ni nani Naona mikono nyuma zileteni zileteni Mama zena buchitangi na kuona na smile Ebu enu karaka naona mrembo jamani Chimera 002 yundugu anafanya Asante mama asante Mungu akuzidishie Kwa wale wanaotaka namba, namba hiyo na wapea. Mko tayari? Ni 07 pumua 95 endelea. Moja tatu ongezea mbili nne jalizia. Nane moja malizia sinafuliza jamani. Tumeni ndugu, tumeni na subiri mapeni. Kala nitunu niwa nikare, nikala vya namba yangu msini mbipu humani mapeni. Kala nitunu niwa nikare, na ila vya namba yangu msini mbipu humani mapeni. Kala ni pesa niwa ni mwenye nchere ni haye. Kala ni ndege niwa ni mwenye nchere ni haye. Sini kote ni fendi wenewe. Are asifa kede kede mwimwe mbana nakala munzo nakala mwimbanzi nakala mocheshi maneno gago mkoseme mapema ye shukrane asante haya asante sana brother Yahya Mwagarashi akiweza kusherehesha tu kwa uchache kabisa haya asante basi kwa sasa tutakuwa tunaweza kuelekea kwa wale viongozi na moja kwa moja tuende kwa team manager KPA kama yuko hapa tafadhali karibu sana uweze kuzungumza na wananchi wa tukufu wa county hii ya Kwale timu ya KPA haya asante assalamu alaikum mimi ndio CEO wa bandari lakini nitampa fursa vice chairman wangu aongee kidogo assalamu alaikum bwana asifiwe Mheshimiwa Your Excellency speaker wetu na waheshimiwa wengine wote waheshimiwa senators wote waziri mdogo mjambo na wananchi leo mimi kwa majina naitwa Twaha